Magufuli hakutakiwa kabisa kuwa raisi. Ni hivi, Chama cha Mapinduzi mwaka 2015 wanatangaza, ilikuwa mwezi wa 6 kama sikosei, kama sio wa 7, mtu yeyote anayejiona na sifa za kuwa raisi aje kuchukua fomu ili tumteue aje kugombea uraisi. Oya, si unajua Chama cha Mapinduzi kilivyo na watu. Watu wanagombea kina Dr. Charles Migilo, Lowassa, Membe. Baka kuna mkulima mmoja anatoka kwa Waha huko, mkulima tu na anataka kugombea. Na Waha wabishi, na nyewe kwanza anataka watuletee rais. Basi bwana, Magufuli naye anaiona, anaisikia chance ya Magufuli ya CCM kugombea urais. Anakaa zake pale nyumbani kwake Ada Estate Kinondoni. Anasema ngoja na mimi nijaribu. Umeelewa? Anaenda kama utani tu. Sasa enzi hizo CCM unapogombea waandishi wanajia kama wote. Oya. Huyo Lowassa alipochukua form waandishi wa habari kama wote. Lakini Magufuli ameenda pale, hakuna mwandishi hata huyo. Walikuwa ni wachache sana ambao walijitokeza waandishi kumhoji. Magufuli anachukua kama kujaribu. Mela, anatoka na ile form, anarudi zake nyumbani. Anaambia mke wangu, nataka nijaribu kuliongoza taifa la Tanzania ambalo ni maskini kwa miaka mingi. Mke wake mama Janet anamwambia, mme wangu, usijali na kuaminia. Anaijaza ile form. Akishamaliza kuijaza, tarehe 15 nakumbuka, mwezi wa 7, Magufuli anairudisha ile fomu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa basi, ndani ya Chama cha Mapinduzi kulikuwa kuna ngome mbili maarufu. Ngome ya kwanza kabisa ilikuwa ni ngome ya membe. Yani hiyo inaitwa weka ugoko niweke chuma. Yani ngome kweli. Lakini pia kulikuwa kuna ngome kubwa hiyo. Hiyo ngome ya Lowassa, hiyo inaitwa Meli ya Mgiriki. Mzamiaji ya dandii hata sikui moja, ina watu si mchezo, ina connection ndani ya Chama cha Mapinduzi si mchezo. Alafu Magufuli yeye alikuwa ana hata ngome maskini ya Mungu, ameenda tu kujaribu. Bado kuna ngome zingine ndogo ndogo za kina Charles Migilo huko ndani. Kuna watu kibao waligombea, wengine nitawataja mbele ya story huko. Lakini Magufuli yeye aligombea, hana ngome hata hii. Yuko yeye kama yeye. Nyuma kaika tu malaika huko Gabrieli mzee, huko kakaa sijui malaika gani mzee. Ndani ya Chama cha Mapinduzi, ngome hizi kubwa mbili ya Membe na ya Lowassa zinaanza kupigana kwenye mambo ya kutafuta kula, lakini at the same time katika mambo ya kutafuta nani. Lakini wanasema mkuu mmoja alikuwa na support ngome ya mheshimiwa Membe. Huyo mkuu siwezi kumtaja. Sasa hizo ngome zinaendelea kusheki, zinasheki, Chama cha Mapinduzi kinapasuka katika vipande hivi viwili. Oya, ukumbini watu wakiingia wanaimba tuna imani na Lowassa, huku watu wengine wanaimba tuna imani na Membe. Oya, mheshimiwa Kikwete anakaa chini anasema nafanyaje hili swala. Swala linakuwa zito, lakini mheshimiwa Kikwete alikuwa anasema piga huwa galagaza, na kipindicho CCM mzee imechafuka, haina watu. CCM hizi ilikuwa na kashfa, escrow, Richmond. Kwa hiyo ilikuwa inaonekana ni chama cha mafisadi, kwa hiyo imechafuka vile vile. Na CCM ilikuwa ishaanza ku lose popularity. Ushaelewa? Mheshimiwa Kikwete akasema chama kiweze kunifia, lazima tumtafute mgombeaji ambaye atakuwa na washawishi, kwa ana ushawishi mkubwa kwa wananchi. Oya, anaingia kama kawaida rais mwenye sauti anaitwa mheshimiwa mstaafu Raisi Mkapa, anasema hizi ngome zinatuharibia chama, kama vipi hawa wote tuwakate. Umeelewa mdogo wangu mnachokiongea hapo? Mkapa anasema hizi ngome itabidi tuzisambaratishe kufili mbali. Basi mzee Mkapa wakishirikiana na Kikwete wanawafyekelea mbali Lowassa na Membe. Baada hapo anatangazwa majina kama matano hivi, nakumbuka mpaka huyu Makamba pia alikuwepo kwenye majina matano. Lakini walikuwa wakina Charles Migilo, Dr. Balozi Amina anakuwepo, lakini pia na Magufuli mwenyewe anakuwa amebakishwa kwenye majina matano. Lakini tena wanakuja wanakata na baki majina matatu. Baada ya majina matatu hapo wanapiga kula za maoni. Wakishapiga kula za maoni, mnyama Magufuli ndo anapatikana sasa, anakuwa wa kwanza. Wa pili anakuwa Dr. Balozi Amina Salum kama sikosei, na watatu anakuwa Dr. Asha Rose Migilo. Oya, Magufuli ni kama tunda tu lilimwangukia. Na while hizo lilimwangukia ni kwamba hizi ngome mbili kati ya Membe na Lowassa zilicrash. Zilivyo crash, Membe likamwangukia. Alikuwa hana mpango kabisa mzee wetu huyu wa kuwa rais. Japokuwa za ndani za chini wanasema kidogo walikuwa wanamwandaa aje kuwa rais.
lakini kwa juujuu ni hizi ngome mbili zilivyo crash ndio zikasababisha Magufuli aje kuwa raisi. Follow me for more updates.